today. I hope you're having an amazing day. If you're new here, welcome. Feel free to be part of this fam by subscribing. Don't forget to do that. And if you're part of this fam already, thank you so much for joining me again today. I really, really appreciate you. So today I decided to do a makeup look that was inspired by my headscarf, which is a Kitenge. And I really love how it came out. I hope you also like it. I decided to do two lip colors. One for those who do not like a lot of color, and then one for those who are very bold and love color. I got you guys. So if you want to see how I achieved all this, keep watching. And until next tutorial, peace, love, and makeup. Huku Nairobi, city in the sun, yes, my city is hot. You see Nairobi, gotta be my number one spot, second to none, cause my city being the one. Juwata for me ki Ivana, my city's the plan. Fine weather, no other place you'll find better. If the world gets scattered, Nairobi is well end up, cause my city got it all. My city got variety, I'm a part of that. My city got me entirely. My Barbie waras kwenye Nike's na Converse, warembo my student na pia my hustle. Lasi tupatane tomboya mapale ambassador. Or just meet me in a club kani rawa chafta. I mean my city got fire and we make up the flame. And my city being fly, KQ's in the plane. It got me witnessing interesting things happening, and the best thing, I'm at the front row letting it show. Nairobi ni binti aliumbika na kuambia. Nairobi ni moto na joto lake la panguza kila chozi. Aking'aa anatetemesha ardhi, ni muhimu kama pumzi na huelea kama maji. Nairobi ni mama anapokuchapa kiboko. Nairobi ni baba anapokulisha matendo. Nairobi ni kiongozi anayechezea hisia zako, ni yule kaka, ni yule dada, na ni yule mtoto anayekulisha kisogo. Nairobi ni yule mwendawazimu aliyezivua na kuzichoma nguo. Nairobi ni dimbwi la dhambi, ni dimbwi la dini, ni dimbwi la ujanja na nikumshuku jirani. Nairobi ni yule mhubiri, ni yule lawyer, ni yule polisi. Nairobi ni kazi, ni kazi, ni zile hela mifukuni, ni zile shahiri midomoni, ni zile nyimbo moyoni. Na hata sote twajua, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, moyo utapigia huku Nairobi. Nairobi, mama sana wapi nduruwe. Huku Nairobi, hey. Mama sana wapi nduruwe. Huku Nairobi, mama sana wapi nduruwe. Huku Nairobi, mama sana wapi nduruwe. Wasi wanayo maisha ni too good akivalai, hata mzungu akishapita by joba kihuku hadi ya die. Kweli mtupu, that's not a lie. Nairobi kani bubu ntabunga naye. Nairobi kani kuku mini mayai. Kuja Nairobi usiku be ushangae, mademo supu hawana ndevu kwa dhati, wanaweza fanya dere kushuka ndaye. Nairobi ni shamba la mawe, na usinilenge tukipatana nawe. Chungu usipigo bafu wakuache na tawe.
Nairobi. Mamba sana wapi nuruwe. Huku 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 Nairobi. Colorpop City in the sun, yes, my city is hot. You see Nairobi, gotta be my number one spot.